arobaini na tatu na tunaanza pale chini. Baada ya kuosha vyombo na kuvipanguza, Elia aliviweka kwenye kabati, alifululiza hadi chumbani mwake kujitayarisha. Chumbani humo alichukua nguo ambazo walikuwa wamenunua siku ile na kuzitia kwenye kisanduku chake. Alipiga pasi sare yake ya shule ya upili na kuitia kwenye kisanduku hicho. Alitazama kwenye kisanduku na kuhakikisha kwamba vyeti vyake vilikuwa salama. Baadaye alichukua hatua kuelekea mlangoni. Aliukomelea mlango wa chumba na kuteremka vigazi kuelekea sebuleni. Alikiweka kisanduku chake karibu na mlango na kutoka nje kuwangojea mama na shangazi yake. Huko nje Rina alipata nafasi ya kuyatalii mazingira ya boma la shangazi yake. Aliajabia ukubwa wa jumba hilo. Alienda nyuma ya jumba hilo. Aliangalia ua wa mawe uliozunguka kiwanja kizima ambapo jumba hili lilisimama. Alipendezwa na namna mfanyakazi wa shangazi yake alivyofanya mandhari ya boma hili kuvutia. Alishangaa kwa nini shangazi hakupenda kuja nyumbani na watoto wake. Elina alikuwa akitazama tangi kubwa la maji lililokuwa limejengwa mnara kubwa huko nyuma aliposhukia mkono wa mtu umemshika begani. Ingawa hakuwa amemwona mwenye mkono huo, alijua mguso wenyewe. Aligeuka na kumkumbatia mama yake. Walilia kimya kimya, machozi ya kila mmoja yakikiosha kifua cha mwenzake. Mwanangu, una lazima ya kufanya haya. Tunaweza kurudi nyumbani, Bi Makali alimwambia Elina. Mama, naomba tusirudie hayo. Tayari nimeamua. Nitakwenda na shangazi. Ikiwa patatokea mabadiliko yoyote, yatatokea nikiwa huko. Niamini katika hili. Elina alimwambia mama yake maneno haya huku akimpanguza machozi. Mama Elina aliacha kulia na kusimama kando ya mtoto wake. Hakuacha kushangazwa na mawazo mapevu ya msichana huyo. Aliomba kwamba huko alikokuwa akienda kusimue hali yake ya kujiendeleza kimaisha. Aliomba kwamba mwanawe amrudie akiwa na maadili aliyojifunza kwao. Hata kama hiyo elimu ya shuleni aliyokuwa anatamani kupata angeingoja. Mama, naona shangazi anatuita, alisema Elina huku akimwashiria mama yake alipokuwa amesimama shangazi yake. Elina na mama yake waligeuka na kutazama alikokuwa Dina. Alikuwa amesimama karibu na mlango wa nyumba yake. Muda wote huo alikuwa akiwatazama mama na mtoto wake bila kusema lolote. Elina na mama yake waliungana na shangazi Dina. Shangazi Dina aliwaambia kwamba wakati wa kuondoka ulikuwa umewadia. Alisema kwamba tayari gari ambalo walikuwa wanaabiri hadi kwenye kituo cha gari moshi lilikuwa karibu kuwasili. Elina
kuweka tu. Bima kali aliingia ndani ya nyumba tena. Gina alidhani kwamba alikuwa ameenda kuchukua mkoba wake. Karibu amwambie kuwa mkoba ulikuwa umetolewa nje. Hata hivyo, Elina alijua aliloendea mama yake umo ndani. Alimfuata. Shangazi naye aliwafuata. Umo ndani Bima kali alisali. Alisali kwa ajili ya usalama safarini. Alisali kwa ajili ya utulivu wa mwanawe. Alisali kwa ajili ya kufanikiwa kwa ndoto ya mwanawe. Gari lililokuwa linakuja kuwachukua Elina na Dina liliwasili mara tu Bima kali alipokuwa amekamilisha mstari wa mwisho wa sala yake. Mgurumo mkali wa gari hilo aina ya Toyota Prado ulisikika kwenye lango. Mamake Elina alichungulia kwenye dirisha na kumwona bawabu akilifungulia gari hilo. Machozi yalimlengalenga machoni. Aliliona gari hilo kama jitu ambalo lilikuwa linakuja kumnyakua mwanawe Mitichi. Walipakia mizigo kwenye gari. Bawabu aliwafungulia lango. Elina alihisi kana kwamba bawabu huyo alimtazama kwa huruma. Ni kana kwamba alikuwa anamwambia kwamba angefikwa na yaliyowafika wengi. Hata hivyo, Elina aliyatunga macho yake mbele. Aliteremsha kioo cha dirisha na kumwambia bawabu huyo asante. Alimpungia mkono kabla ya gari kuondoka. Watatu hao walianza safari ya takribani kilomita 700. Kilomita 200 hadi mjini Tungamo ambapo walitarajia kuabiri gari moshi na kilomita 500 kutoka mjini humo hadi mji wa matarajio. Kituo chao cha kwanza kilikuwa mji mdogo wa Kileleni. Hapo ndipo Bima kali alipostahili kushukia. Mama mtu alishika kiganja cha mkono wa kulia wa Elina na kukifanya kwa nguvu. Alikuwa kana kwamba anazimimia baraka zake humo. Elina alitambua haya na kufinya mkono wa mama yake huku akizidibiti hisia zake. Hakutaka yule bwana aliyekuwa amekaa huko mbele na shangazi yake amlamue lolote. Bima kali alishuka na kuwaaga wote waliokuwemo garini bila kushughulika kuwatazama waliokuwa wameketi kwenye viti vya mbele. Aligeuka na kumtazama mwanawe aliyekuwa amekalia kiti cha nyuma upande wa kulia wa gari hilo. Alimpungia mkono mwanawe huku akisema kwa sauti hafifu, kwa heri mwanana, kwa heri ya kuonana. Elina alimpungia mkono mama yake bila kumtazama sana. Hakutaka kukiamsha kilio kule ambako alikuwa amekilazimisha kutulia. Alilotaka ni kutoweka haraka kwenye upeo wa macho ya mama yake. Alikuwa na tumaini kwamba siku moja angekutana na mama yake tena. Ndiyo alihisi wangekutana tena kwenye mazingira bora zaidi. Mara tu baada ya Bima kali kuaga, bwana aliyekuwa amekaa mbele ya shangazi ya Elina alinyongeza gari mwendo. Elina alipotazama aliona kwamba gari hilo lilikuwa linatafuna kilomita 170 kwa saa. Hakujua kiini cha haraka hiyo.
alikuwa ameambiwa kwamba gari moshi ambalo angeliabiri kwa kawaida lilikuwa likiondoka saa 8:30. Bado walikuwa na muda wa kufika huko. Alihofia usalama wao. Angekuwa hapo awali alipokuwa kwao, angemwambia bwana huyo aendeshe gari polepole, kwamba haraka haraka haina baraka. Hata hivyo, hapo alipokuwa alikuwa amefadhiliwa tu. Alikuwa mhitaji na siku zote mhitaji ni mtumwa.